matumizi ya damu katika Agano la Kale. Matumizi ya damu katika Agano la Kale. Kulikuwa na matumizi tofauti tofauti. Kulikuwa na matumizi tofauti tofauti kulingana na maandiko yaliyopo. Damu, watu walipofanya dhambi, hata kama ni makuhani, damu ilitumia. Kumbuka ni kipindi ambacho Yesu alikuwa hajafika bado, lakini walitafuta damu ya mnyama, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya kondoo, iwe ni ya mbuzi, hata kama ni ya ndege, ilitumika kujitakasa, ilitumika hata kutakasa madhabahu. Na walifanya vile ili Mungu aweze kukaa katikati ya watu wake. Mungu anaheshimu sana damu. Sema amen. Sema amen. Ndiyo maana kwa kulifahamu hilo, shetani anaweza akafanya vyovyote awezavyo akutie kwenye kifungo cha agano la damu. Either kwa kabila la kwenu kuitumia kunywa kama kisosio au kama kichuli, au akupeleke kwa mganga uchanjwe kwa kigezo kwamba unawekewa damu, unaingiziwa dawa ya ulinzi, au vyovyote vile, hata unapokwenda hospitalini pia kuwa mwangalifu nani anaitoa damu yako na anaifanyia nini, anaipeleka wapi. Sio kila mtu wa maabara ni mtu mzuri kwako. Uwe hai. Ndio. Sio kila mtu wa maabara ni mzuri kwako, kwamba mshipa mkubwa ndio utoa sasa. Wakati mwingine tunaenda kule atujiombei, atujipaki mafuta kama ya mpenyo au maji ya mvua ya upako. Ni vizuri wakati mwingine kutumia kifaa cha kiroho unapoenda hospitalini kuchukuliwa damu yako, ili ikiwezekana kama atachukua kwa nia mbaya, ile damu iwe bomu kwa kilimo lipukie. Ninakumbuka binti mmoja ambaye tulikuwa naye hapa miaka ya nyuma. Wakati wa maombezi yake alikuwa anatokwa na damu kwenye utosi, kwenye kiganja, kwenye mikono, lakini hana kovu lolote. Hana kovu lakini zinavuja. Zinavuja. Na ukisikiza historia yake anakuambia alishawahi kuambiwa na mama aliyekuwa anakaa naye anataka hedhi yake aikamue kwenye glass. Alichukua hizi kama kwenye glass, kachanganya na maji, afa anamwambia kunywa. Unaweza kudhani kwamba ni mateso, lakini hayakuwa mateso ya kawaida. Ulikuwa ni uonevu wa ibilisi kumtesa yule binti. Mara alikuwa anaanguka anguka, maana fanya nini, akafika hapo. Nafanya story kuwa fupi. Alikuja akafunguliwa hapa. Sema amen. Kuna mwingine ambaye naye alikuwa na trend kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ame wengi mtoka kabla mmemuona, anaitwa Rehema. Vivyo hivyo alisumbuka sana toka Kilimanjaro. Lakini baada ya kuombewa anashuhudia, anasema bibi yake ambaye ameshalala mauti, bibi yake alimwambia waziwazi kipindiko yuko anasoma, yuko form 5 I think, kama so form 4, anasema, anamwambia yani, damu yako ya hezi iko sweet, nataka ni. Kwa hiyo akawa anainyonya damu ya binti yake. Kwa hiyo binti ghafla akaanza kupromoka kimaendeleo darasani. Hapo hapo akaanza kuchukuliwa kimazingara, akawa na karakta za kishirikina kabisa. Akawa anaanza kutumwa wakati mwingine na mamlaka ya giza kuzimu, waende wakachukue damu, wanatumwa liters kwa liters za damu za watu, wakasababishe ajali. Asema wamesababisha ajali nyingi sana, wanatumwa kuchukua damu. Majini, mashetani upenda damu pia. Kama umeshawahi kusikia mtu alikuwa anakwenda bafuni kuoga, alafu ghafla kaanguka, wanajaribu kumkamata, kumshika, kumuinua, mara mapovu yametoka, macho yamegeuka, hapo hapo kapotea. Ndio vitu kama hivi. Vitu kama hivi. Kendo sioni, pressure yake ilikuwa imepanda. Si sukari, hakuna. Wacha pressure kupanda au sukari kupanda. Ni watu na kusaka damu zao, wamekamata, wamechukua.
mimi ni shahidi wa vitu hivi na kufundisha kitu ambacho nakifahamu. Nikiwa kidato cha 4 niliwahi kudondoshwa na jini, sijamjua Mungu sawa sawa. Niko kidato cha 4 Dar es Salaam hii. Nina kovu mpaka sasa hivi kwenye mkono hapo. Siku moja nishakuonyesha. Nimeingia kwenye choo wakati naji nataka nijisaidie namna nimesimama, kulikuja upepo ghafla. Na wapa my personal experience. Upepo ghafla. Alafu nikaona kizunguzungu. Ndio maana ninapokuwa naombea mtu najua natoa nini, sio kwamba naigiza. Najua nilishapitishwa kwanza na naelewa matatizo ya watu na shida za watu. Najua mtu akiwa na pepo anafananaje? Hana pepo. Anafananaje? Nafahamu vizuri kabisa. Huwa sidanganyikagi. Ukaja upepo, nimesimama mbele yangu kuna ukuta. Kilikuwa ni choo kama kilikuwa na ukuta fikina mabati kidogo. Kwa hiyo ule upepo ukaja ukanipiga usoni. Vunipiga usoni nikaona kizunguzungu, alafu nikarushwa kinyume nyume. Nikajipigiza kwenye ukuta chini. Nikajichuna hapa, nikapoteza kama fahamu. Uwe hai. Ndio kwa mara ya kwanza najua, aha, kumbe mashetani yapo. Kama niliweza kurushwa kuanzia kwenye ngazi moja mpaka urefu kama wa mita moja mbili, nasema hapana, hapa kuna jambo linapaswa kufanyika. Na nilikuwa na dini yangu kipindi hicho. Kwa hiyo kamwe siwezi kudharau hata siku moja Mungu anaponiambia waambie watu hawa walete hiki, waombee hiki, vunja hiki. Ninajua tunaoyapitia, wengine hamdondoshwi lakini mupo katika mateso. Ndio maana nataka mufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Kwa hiyo nikiona watu wengine wananielewa, namwambia Mungu asante, umewakusudia hawa. Wale ambao hawajaelewa namwambia Mungu utawaelewesha taratibu, kwa sababu ungejua nani anayekukwamisha kwenye kupata fedha zako, ungejua nani anayekwamisha elimu yako, ungejua nani anayekwamisha uchumi wako, uzao wako, ungekimbia haraka, ungefika hapa ukapata msaada wa kiungu. Uwe hai. Kwa hiyo matumizi ya damu yako, kwa mfano mambo ya Walawi yako tofauti. Mambo ya Walawi sura ya 4. Angalia mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hapa tunaona matumizi ya damu kwa mtu aliyefanya dhambi ya kutokusudia. Yaani umemkosea Mungu. Hujakusudia, hujapanga, lakini ghafla unajikuta umemkosea Mungu. Umeenda kwenye nyumba ya jamaa, rafiki, ndugu, alafu ghafla wamekushirikisha mabaya. Ukajikuta umefanya, oh Mungu wangu, nafanyaje mimi hapa? Mbona nimeshirikishwa kitu kisicho? Uwe hai. Angalia kitabu cha Walawi 4. Mambo ya Walawi sura ya 4 kama umefika hapo sema amen. Asante sana. Walawi 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli uambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia. Sema kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia. Haja kusudia kufanya. Pasipo kukusudia, katika neno lolote ambalo Bwana amelizuilia lisifanywe na kutenda, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsogeza kwa Bwana ng'ombe mume
mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi, naye atamleta huyo ng'ombe na kumweka mlangoni pa hiyo hema ya kutania mbele za Bwana, naye ataweka mkono wake kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana. Kisha, mstari wa tano, kisha huyo kuhani aliyetiwa mafuta atatwaa baadhi ya damu. Sema atatwaa baadhi ya damu. Sema atatwaa baadhi ya damu. Aha. Kisha huyo kuhani aliyetiwa mafuta atatwaa baadhi ya damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hiyo hema ya kukutania. Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu. Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kuinyunyiza damu mbele ya Bwana mara saba mbele ya pazia la mahali patakatifu. Unaona kazi hiyo? Mstari wa saba. Kisha kuhani atatia baadhi ya hiyo damu juu ya pembe za madhabahu ya kufukuzia uvumba mzuri mbele za Bwana aliyo ndani ya hema ya kukutania. Kisha damu yote hiyo, kisha damu yote ya huyo ng'ombe ataimwaga hapo chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa iliyoko mlangoni pa hema ya kukutania. Bwana asifiwe sana. Naomba niangalie kidogo. Unaona hiyo sherehe ilivyokuwa? Amefanya mtu kosa bila kukusudia. Amefanya pia kuhani. Anasema sheria ya dhambi hii ili iweze kuondoka na Bwana aonekane, basi anasema ataletwa ng'ombe mume mchanga, ndama atachinjwa. Kwanza kuhani ataweka mkono juu ya kichwa cha ndama, atachinjwa. Akishachinjwa yule ndama, ile damu inachukuliwa, itaanza kumwagwa pia na kwenye madhabahu, kwenye milango ya hema. Atachova kidole chake. Sema amina, sema amen. Ni maelekezo, itanyunyizwa mara saba. Ukitaka tafsiri nini maana ya mara saba, nitakwambia siku nyingine, lakini kumbuka Mungu aliumba mbingu na nchi siku sita, siku ya saba akapumzika. Ni namba kamilifu ya Mungu, saba. Sema amen, sema amen. Nasema watafanya hivyo mara saba, na baada ya hapo sasa ndio kama kuna uovu, kuna kitu kibaya kitaondoka katikati ya watu, katikati ya kuhani. Usidhani kwamba ni jambo laisi sana, jepesi sana, ukawa unajiendeendea ovyo, unakosea kosea au afadhali mambo yataenda kirisilesi. Hapana, kuna vitu lazima uelekezwe uvifanye, vinginevyo unaweza kuleta majanga ndani ya familia na nyumba yako. Halo? Uko na mimi? Uko na mimi? Haya, ukifanya dhambi ya kuficha jambo, namba mbili, inakuwaje? Umefanya dhambi ya kuficha. Yaani kuna jambo limetokea, umeliona afu umeficha. Walikuwa wanafanyaje? Hivyo hivyo damu inatakiwa. Tokia mtu amefanya jambo au ameona jambo akaficha, au kuna jambo limefanyika la ni kosa, alikufunuliwa kwake, alikuwa ajui kwamba ni kosa, baadaye akaja kutambua ni kosa hili, anatakiwa afanyaje? Sheria ya Mungu ilikuwa ni ya ajabu sana. Ungeweza kusema mimi nilikuwa sijui, ilinificha, sasa mimi nahusikana vipi na hili? Kwa Mungu unahitaji utakaso, vinginevyo ni kifungo hicho, hautafanikiwa. Jamani, Mungu hana maigizo. Mungu hana maigizo, akisema hivi ni hivi. Angalia Walawi tano, mambo ya Walawi, mbele kidogo, sura ya tano. Walawi tano moja hadi tisa, anasema hivi: na mtu awaye yote, Walawi tano moja hadi tisa, na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno hilo, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Au kama mtu akigusa kitu kilicho najisi, kama ni mzoga wa mnyama
wa nyikani aliye najisi, au kama ni mzoga wa mnyama wa mfugo aliye najisi, au kama ni mzoga wa mdudu aliye najisi. Naye jambo hilo linamfichamania, ni kificho. Naye jambo hilo linamfichamania, akapata kuwa najisi, ndipo atakapochukua uovu wake. Au kama akiugusa uchafu wa binadamu, uchafu uwao wowote ambao kwa huo umepata unajisi, na jambo hilo linamfichamania, hapo apatapo kulijua, amelifanya alafu limejificha, limemfichamania, hajalifahamu, atakapolijua, hapo apatapo kulijua, ndipo atakapokuwa na hatia. Na kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakalo litamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno lolote litakalo mfichamania, hapo atakapolijua ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama, yani atakapolitubu, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya: mwanakondoo wa kike au mbuzi mke kutoa katika kundi lake kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho, atamfanyia reconciliation, atamfanyia WRM hapo. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake. Mstari wa saba: lakini asipomweza mwanakondoo, ndipo atakapomletea Bwana huwa wawili au makinda mawili ya njiwa kuwa ni sadaka yake ya hatia ya jambo hilo alolikosa, mmoja wa hao ndege kwa sadaka ya dhambi, na wa pili kwa sadaka kuteketezwa. Naye atawaleta kwa kuhani atakaye msogeza kwanza yule wa sadaka ya dhambi, naye atamsogeza, naye atamkongonyoa kichwa shingoni mwake, lakini asimpasue vipande viwili. Kisha baadhi ya damu, angalia tena huko, kisha baadhi ya damu ya hiyo sadaka ya dhambi atainyunyiza katika ubavu wa madhabahu, na damu iliyosalia itachuruzishwa hapo chini ya madhabahu, ni sadaka ya dhambi. Kisha huyo ndege wa pili atamsogeza kuwa sadaka kuteketezwa sawasawa na sheria, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa. Bwana asifiwe sana. Uwe hai. Unaona, ni damu. Angalia hapa sasa, anasema amefanya jambo halijui, lakini baadaye akaja kugundua, ah, kumbe nilikosea, sikujua. Mfano, umetoa mimba kwa kushauriwa, wewe utaleaji sasa, wewe una nini, wewe utasomesha watoto wazaza ovyo, toa bwana hiyo, itoe eti, toa dada yangu, toa rafiki yangu, ukaenda ukaitoa, baadaye sema kumbe nimekosea. Sasa ukajua baada ya kipindi kile lilijificha hilo jambo, lilifichika, ukulijua, lakini baadaye ukaja ukalijua, ah, kumbe nimekosea mbele za Mungu, jamani, oh, nafanyaje sasa hapa, Mungu nisaidie. Sasa anasema utapeleka mnyama ambaye ametajwa, amen, ama ni kondoo au ni ng'ombe mchanga, lakini hauna uwezo wa yule mnyama, utapeleka makinda mawili ya njiwa, umetumiwa kama ua wawili au makinda mawili ya njiwa. Na yale makinda mawili, kuhani atamchukua yule mmoja, atamnyonga shingo yake, atamkongojoa ile shingo yake, amen,
Alafu kama kutakuwa na damu atachukua, kama ni ya mnyama au wanjiwa yule atachukua damu, atainyunyiza ubavuni mwa madhabahu, pembezoni mwa madhabahu, kama sadaka ya kukubalika kwako tena wewe, sadaka yako ya dhambi. Na yote yanafanyika haya ni ili wewe upatanishwe na Mungu aliyekuumba. Ukipatana na Mungu aliyekuumba, maana yake swala uponyaji wa kiungu wako linakuwa wazi, linakuwa ni dhahiri. Swala baraka za kiungu kwako linakuwa ni wazi, ni dhahiri. Yani kama hujapatanishwa na Mungu, zile baraka halisi za Mungu huwezi kupata, ile miujiza halisi ya Mungu huwezi kupata. Utapata vile viini macho. Unanisikia sawa sawa? Hapa Mungu anataka ajidhihirishe kwako, akuponye, akufungue, ili yale mema ambayo yamekusudiwa kwako yawe wazi, uyamiliki katika jina la Yesu Kristo. Hello. Sasa tuna mambo mengi ambayo tunayafanya, wakati mwingine hatujui kama ni kosa. Hatujui kama ni kosa. Kwa mfano saa hizi inawezekana ulikuwa unahangaika, una struggle. Unahangaika, mbona isipati, lakini kumbe kuna vitu ambavyo ulikuwa unakosea. Sala sio kuja kuombewa, sala sio kwenda kuombewa. Wakati mwingine sala sio kuchukua kifaa cha kiroho. Elewa basi, hata kama unatumia kifaa cha kiroho, wapi ulipokosea? Waswahili wanasema usiangalie wapi ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Wapi ulipojikwaa, sio ulipoangukia. Amen. Vinginevyo utakuwa ni kama vile mtumwa wa maombezi kila wakati, mtumwa wa kuombewa kila wakati. Kuna vitu vinahitaji uvielewe ndani yako na ujue namna ya kuvishughulikia, ili ukiwa huru unakuwa huru kweli. Ndio. Ukiwa huru unakuwa huru kweli kweli. Unasema, aha, kumbe ni hiki, kumbe kosa lilikuwa ni hapa, kumbe ni hili, kumbe ni hili. Ndio maana kadiri ufunuo unapokuja, chukua hatua, tendea kazi. Ukimaliza, kama kuna mwingine umekunyambia Mungu, endelea kujifunua kwangu. Ndio maana wanawaambia, kama prophet anatoa unabii kwako, sema safiri nabii. Safiri na mimi, nikiongea cha kwanza, safiri nabii. Yani endelea kuchimba, endelea kunifunua, niweze kujua nimekwama hapa kwa sababu gani. Sio tu niombee tu. Naweza nikakuombea leo, nikakupa unachokitaka, lakini ukashangaa baada ya mwezi mmoja kimepukutika tena. Na kuombea leo unachokitaka unapata baada ya miezi miwili kimepukutika tena. Shida unang'ang'ana na matawi. Wewe unakata matawi, haujawa tayari kuchimbua shina. Mimi hapa nataka tuchimbue shina hili. Hivi ambavyo tunavipitia vyote hivi, habari za damu za ndege, za wanyama, damu za ndege, Mungu alikuwa anapitia michakato mbalimbali, ambapo baadaye akasema no, sasa namleta Yesu ambaye yeye hana mfano wa damu ya mnyama yoyote wala ndege yoyote. Atakayemtazama huyo kwa damu yake hawezi kukombolewa. Lakini bado kuna vitu ambavyo sisi hatujavishughulikia sawa sawa. Ndio maana kwanza na kupitisha kwenye maandiko, ujue kule nyuma walikuwa wanatembeaje wenzetu. Na kama kuna maana wewe umekosea, swala sio kusema mimi ni Mkristo, nimefunguliwa, nimeponywa, nimebarikiwa, mbona bado uko vile vile? Mbona umeombewa sana uko vile vile? Mbona umetumia sana ifavyo uko vile vile? Mbona umefanya mambo mengi sana, sadaka umetoa, lakini bado uko vile vile? Kuna mahali unatakiwa ufahamu wapi ulipokwama, alafu tung'oe lile shina, tung'oe ule mzizi, na baada ya kung'oa maisha yako yabadilike, maisha yako yafanikiwe, maisha yako yawe ya ushindi. Ya. Uwe hai. Kuna mambo, watu wa Mungu, tukiyafahamu vizuri na kuyashughulikia sawa sawa kwenye maisha yetu, hatuwezi kuyumbishwa, hatuwezi kuhangaika. Uwe hai.
Mwambie mwenzako, nafikiri safari yangu imefika ya kubarikiwa na kuinuliwa. Sitabaki vile vile tena. Mwambie tena mwenzako. Mwambie, nafikiri safari yangu imefika ya kubarikiwa na kuinuliwa. Sitabaki vile vile tena. Baada ya ujumbe huu, baada ya kongamano hili, kwa jina la Yesu. Ndio maana, amen, amen. Ndio maana ilifika wakati kwa makusudi mazima Mungu alitoa tamko. Akasema ya kwamba haruhusu kabisa kula damu. Alikataza kabisa kwa damu. Anasema ndani ya damu ndimo kwenye uhai. Iwe ni damu ya mtu, iwe ni damu ya ndege, iwe ni damu ya mnyama, ndani ya damu ndimo kwenye uhai. Naogopa sana maagano ya damu. Kwa miaka mingi nikifanya maombezi hapa sema nakataa maagano yote ya damu, damu za kondoo. Kuna mtu miaka nyuma alitagwa mtu mmoja hapa. Kipindi ofisi iko pale chini. Wakakutana na watendakazi. Kaambia muombeeni, wakamuombea. Mimi nimekaa ofisini, wakamuombea. Tunakemea, tunamuru, ondoka, piga moto. Yayuka, yayuka. Wakaomba, wakawa hoi. Wakabaki wanaangalia hivi. Wakabaki wanaangalia hivi. Baadaye wakanifuata mmoja ambaye alikuwa kidogo yuko mbele mbele sana. Akasema, baba. Nikamwambia nini? Ile ile kitu kingine. Nikamwambia kuna nini? Akasema, ni kama tufanye kitu. Nikamwambia kwa nini kama mfanye kitu? Yaani hapa kama tunacheza ngoma. Nikamwambia sema hivyo, kuna nini? Akasema, yani tunachekwa chekwa hapo, tunafinywa finyo, tunapigwa pigwa makonzi tu. Nikamwambia muda wote. Akasema, Akasema, okay, sawa. Waite wenzako waje hapa. Wakaita wakaja. Nilipokuja nikamwambia, nisikizeni, nendeni mkakemee maagano ya damu ya kondoo. Nendeni. Wakatoka pale. Yaani kama wamepewa kitu fulani hivi. Sasa mifika pale wasema, wakamzunguka wasema, tunakemea maagano ya damu ya kondoo. Ukasikia. Kimya. Alafu ghafla saa hiyo hiyo mtu kaamka anaangalia. Unaitwa nani? Fulani. Umetokea wapi? Sehemu fulani. Wamekaa zaidi ya masaa mawili. Zaidi ya masaa mawili. Yaani baada ya hapo sema, sasa baba amefunguka bwana. Akawa mzima kabisa. Na maagano alikuwa ndio bye bye. Wewe unapambana na HIV, alafu hujui jinsi gani ya kuiondoa. Ni shida. Sio kile HIV ni HIV yetu. Kwa maana umaskini ukata kwenye biashara, haujui uondoke vipi. Sio swala kwamba nimeweka biashara yangu mahali pazuri. Location ya biashara yangu nilipoweka, nilipoianzisha ni mahali pazuri. Catchment area yake ni nzuri, wateja wako pande zote. Unadoda, utadoda, unaweza ukafunga hapo hapo na sehemu nzuri ambayo inafikika ya wateja wengi, lakini huuzi kitu. Unapata hasara kila siku. Ujui aliyejenga nyumba aliweka nini pale? Alijenga na nini? Kwa watu wanajenga nyumba wanafanya maagano, wanafanya mazindiko. Mwingine anajenga nyumba ya biashara, anakata anachinja kondoo, anachinja mbuzi. Wanafanya vitu vya ajabu, wanaweka majini ya kila aina mahali pale. Anasema nataka nipate pesa zikazoingia zote hapa zije kwangu. Alafu unjua unafungua biashara yako. Wakati unafungua kile kinachoingia kinaenda straight kwake. Kinachoingia straight kwake. Kinaingia straight kwake. Lakini wateja wanaenda, lakini wewe upate kitu. Unasema napata hela ambayo inaishia kufanya matumizi tu, yani na kurudisha mtaji. Nalipa wafanyakazi, nalipa maji, bili ya umeme na kodi ya nyumba. Sibaki na kitu. Huu ni mwaka sijui wa ngapi. Lakini basi ngoja nivumilie. No! Kuna kitu kimefanyika pale. Ingia rohoni, fanya jambo. Fanya jambo, utakuwa hapo unawanufaisha wengine, unawafanikisha wengine mwenyewe ujui. Kwa jina la Yesu leo, kila agano ambalo lipo kwenye maisha yako na kwenye biashara zako, ilo agano la kuzimu liharibike kwa jina la Yesu Kristo. Livunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kwa sauti yako.
Wako wenzako wanafanikiwa. Ziko nyumba zingine ukiingia kwenda kupanga unaishi humo, vitu vyako vyote vina pukutika, vina polomoka, vina shuka. Unashangaa afya inapolomoka, uchumi unapolomoka, mahusiano na watu wengine yanapolomoka. Alafu angalia mandoto yako ndani usiku nao yaota. Mandoto ya ajabu ajabu tu. Unasema mimi miaka ya nyuma haya mandoto sikuwa nayo. Ngoja niende kwenye maombezi. Ngoja nichukue maji haya. Ngoja nichukue mafuta haya. Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Sawa, vyote hivyo ni sawa kuvitumia, lakini hujajua chanzo cha hayo yanayokukuta ni nini. Umekosa ufunuo hapo ulipo unapoishi hiyo nyumba, wakati inajengwa ilizindikwa. Kuna damu ilimwagwa kwenye msingi. Inawezekana mahali hapo umekawea kitanda ndio hapo hapo kuna shimla kichwa cha mbuzi kilifukiwa. Yaani ni kwenye kiti chao hapo na wewe hujui. Unatokaje sasa kwa mfano? Unafanikiwaje hapo? Nyota yako tayari wamesha ilink na kuzimu. Chochote upatacho si cha kwako. Unashirikiana na wenzako. Wenzako wanakula. Wenzako wanakula na wewe ujui. Ndio maana maarifa haya yanakuja ili usizidi kuangamia. Na ukamfanya Bwana endelee kuzungumza eti watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Ili andiko limekuwa maarufu sana, lakini mbona watu wenyewe hawako tayari kuchunguza ya maarifa tunayowapa? Sasa hivi kila mtu, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kila mtu anaangamizwa maarifa. Maarifa kama haya yanakuja, lakini nani anayechangamkia maarifa kama haya? Ukiangalia umri wako, inawezekana kabisa Mungu alitaka uwe na nyumba yako ukiwa na miaka 22. Nyumba ya kwako sio kupanga, miaka 22. Alitaka una miaka 22 na nyumba yako. Jiulize kivipi, iwe ni kwa urithi, iwe ni kwa kufanya biashara ukiwa shuleni, vyovyote vile, lakini inawezekana Mungu anataka ukiwa na miaka 22 na nyumba yako. Mimi nina miaka 22 nilikuwa nishaanza kufanya kazi. Uwe hai. Tayari nimeanza kushikashika vihela kwenye vikampuni fulani vya sabuni. Na Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Mikono yako inaweza ikafanya kitu wengine wakadharau, lakini ukashangaa ghafla mlango wa fedha ukawa mkubwa. Kazi ambayo wewe unaifanya wengine wanaweza wakaidharau, lakini wewe ukaifanya ukajitolea ushuhuda, jamani nilifanya hii mimi ikanitoa. Kuna watu waliuza kahawa, sasa hivi ni matajiri. Waliuza kashata. Kuna watu walikuwa mashushaina, kazi yao ni kublush viatu na kupaka dawa viatu vya watu, lakini leo ni matajiri. Yes. Ndio. Kabisa. Kuna watu wanatembeza matunda barabarani. Lakini wape muda kidogo. Nilikuwa nakwambia kwamba Mungu alikataza kabisa damu tusile, tusinywe. Walawi 7:26 hadi 27. Tusome pale mambo ya Walawi. Angalia mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ile ya 7 mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Kama umefika pale sema amina. Sema kwa sauti amina. Mambo ya Walawi 7:26 hadi 27. Neno la Mungu linasema: Tena msiile damu yoyote, ama ya ndege ama ya mnyama, katika nyumba zenu zote. Mtu yeyote alaye damu, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Hebu sema tena: msiile damu yoyote, ama ya ndege ama ya mnyama,
katika nyumba zenu zote. Katika nyumba zenu zote damu msile. Damu msile. Hata kama itapewa jina la kabila lenu na dhehebu lenu na dini yenu, damu msile. Anasema iwe ya mnyama au ya ndege, damu msile. Msinywe. Haijalishi itapewa jina gani, msinywe. Anayesema hivi ni Mungu aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi. Ni Mungu anayetaka tufanikiwe. Ni Mungu anayejua ndani ya damu kuna nini. Kuna uwezo gani unaoweza kuleta baraka tusipoigusa vibaya, tusipoinywa. Kuna uwezo gani unaweza kuleta laana, unaweza kuleta nuksi tukila au tukinywa. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Lakini tunatamani kila mmoja ambaye anajua yupo kwenye kifungo husika hawe tayari kukubali kile kifungo. Unajua Mungu anataka ukubali kwanza upo kwenye kifungo, alafu kikubali imani yako inakuwa juu, alafu kikataa kinaondoa kile kifungo kwa rahisi sana. Kinaondoa kirahisi sana kile kifungo. Kinaama kirahisi mno kile kifungo. Lakini wao ukisema kwani najuaje? Nilikipataga lini? Mbona sikumbuki? Sikuwahi kuchanja sikuwahi kuchanjwa chale, sikuwahi kukaa na bibi na babu, sikuwahi kula hiyo dawa, sikuwahi kwenda mganga kienyeji. Sasa mimi nitakuwa nimepata wapi? Mimi naona hii hainihusu. Usikatae haraka haraka. Inawezekana waliingiza agano katika ndoto. Amen. Kabisa kwenye ndoto. Inawezekana siku iliyojichoma na msumari damu ikatoka, au kuwa msumari wa kawaida. Wewe hujawahi kusikia mtu anakuambia, unaona hapa kidonda kikubwa hiki, kidonda hiki ni kamwiba kadogo tu kalinichoma, mpaka leo kamekuwa donda ndugu. Wewe unafikiri cha kawaida hicho? Unafikiri mwiba wa kawaida mpaka usababishe kansa kidonda hicho? Nasema hapa nani tu nilijikwaruzi, kuna kimsumari nilijikwaruzi tu, basi ndio ikawa hivyo. Ukafanyaje? Nilikwenda hospitalini wakanichoma sindano ya tetanus, lakini naona yani mguu umeshakuwa tende sasa. No, watu wamechukua damu yao, they've taken their blood, but like you don't know how to come out from that blood covenant. That is bad luck to you. Ndio bahati mbaya. Haujui jinsi ya kutoka katika hilo agano la damu. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Ni kwa uzito usiokuwa wa kawaida, ndio maana Mungu anazuia damu yoyote tusile, tusinywe. Kwa umuhimu wa kipekee ilikuja kuruhusiwa damu ya Yesu, sio ya binadamu, tena kwa mfano wa maji ya zabibu. Kwa mfano wa maji ya zabibu, sio mnyama, sio ndege. Siseme hii damu ya bata, hii damu ya kuku, sio damu ya ng'ombe, damu sio ya mbuzi. Na ilimlazimu Yesu ajitambulishe vizuri kweli, yani mpaka tumuelewe. Analenga kwenda kule, aiache damu yake. Mimi ni mzabibu wa kweli na uzima. Akae ndani yangu atakuwa na uzima tele. Anywae damu yangu na kula mwili wangu, nitamfufua siku ya mwisho. Naye atakuwa na uzima milele. Mengi anaongea, baba kikombe hiki cha mzabibu sitakunywa tena mpaka siku ile ya mwisho nitakapofa. Najiuliza kitu gani tunaachiwa hapa tena? Tunahamishwaje hapa sasa? Ni damu ya Bwana sawa, lakini sasa inakuja katika mfumo wa mzabibu. Lakini kumbuka mzabibu huo huo unaambiwa mnadhiri wa Mungu atakiwi kugusa tunda lake. Mnadhiri wa Bwana asiguse tunda la mzabibu, maji ya mzabibu, wala zabibu kavu asitafune. Mungu yuko very complicated. Unahitaji ufunuo tu ukusaidie kumtambua. Kuna vitu ambavyo vingine vimekatazwa
ukishika vile vile kama logos unapotea. Vingine viko vilikazwa vikaachwa, kwa mfano kama kisusio, hiyo damu, damu imekatazwa kuanzia gano la kale mpaka gano jipya usinywe. Tutaona mbele ya safari, kuanzia gano la kale mpaka gano jipya, damu usinywe. Damu ni uhai, damu usinywe. Na ndio maana adui anafahamu siri iliyoko ndani ya damu. Ndio maana ukifika tu katika anga zake, iwe kwenye ndoto, kwenye maono, kwa mganga, atapambana namna gani ya kuipata damu yako. Kama sio damu, mate yako. Iwe atakuchanja, iwe itakuwa ni hedhi yako, iwe umejichoma mahali, vyovyote vile iwavyo. Wewe unakwenda kwa salonist na he, ninyoe bwana. Wakati anakuchonga maana ukatapa pap. Bahati mbaya, vipi imeumia? Sorry. Anachukua tishu, anakufuta. Alafu anaitupa. Unaona kama vile kaitupa. Inafuatwa hiyo. Alafu anachukua spirit, anakupaka. Hapana, sasa ipana kauka. No, kuna kitu kimepatikana pale.